Ujambo na karibu ndani ya JCTV, chombo chako cha habari ambacho kinarusha matangazo yake moja kwa moja kutoka katika jiji la dhahabu kwa maana ya Johannesburg nchini Afrika Kusini. Leo ni Jumapili, Mei 10, 2026. Karibu katika habari zetu za jioni. Naitwa Abedi Jean de la Croix. Tulionayo hii leo: chama cha AFC M23 chaandikia Marekani na kuhoji kutokuwa na upendeleo kwa upatanishi wa Marekani. MSF yaonya kuhusu kukosekana kwa maendeleo katika ulinzi wa wafanyakazi wa kibinadamu baada ya msafara wake kushambuliwa na wanamgambo wa Wazalendo huko Mwenga. Wafungwa wa gereza kuu la Kangbai wakosa chakula kwa miezi mitatu huko Beni. Na watu kadhaa wajeruhiwa na mali kuharibiwa baada ya shambulio dhidi ya makao makuu ya LGD. Kuna hayo na mengine mengi, na kuomba twende sote hadi mwisho wa matangazo. Naitwa Abedi Jean de la Croix. Karibu. Na sasa tuangazie kwa kina taarifa zetu. AFC M23 yaiandikia Marekani na kuhoji kutokuwa na upendeleo kwa upatanishi wa Marekani. Kashindi Juma na ripoti kamili. Katika barua ya tarehe 7 Mei mwaka 2026, mratibu wa kisiasa wa kundi la AFC M23 Corneille Nangaa alimwandikia waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio akieleza wasiwasi wake kuhusu mwenendo wa mchakato wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao unasimamiwa na Marekani kwa ushirikiano na Qatar pamoja na Togo. Katika barua hiyo, AFC M23 inalalamikia kutotekelezwa kwa baadhi ya makubaliano yaliyofikiwa na mamlaka ya Kongo wakati wa mazungumzo ya Montreux nchini Uswisi ya tarehe 18 April mwaka 2026. Miongoni mwa makubaliano hayo ni kuachiwa huru kwa wafungwa 317 ndani ya siku 10, jambo ambalo kundi hilo linadai halijatekelezwa. AFC M23 pia imedai kuwa maeneo yaliyo chini ya udhibiti wake yanaendelea kushambuliwa kwa ndege zisizo na rubani na mashambulizi ya anga. Aidha, kundi hilo linasema kuwa baadhi ya viongozi wake wamekuwa wakilengwa katika majaribio ya kuuawa. Mbali na malalamiko hayo ya kiusalama, barua hiyo pia inaibua maswali kuhusu msimamo wa ujumbe wa Marekani katika mchakato huo wa upatanishi. Tangu kutiwa saini kwa makubaliano kuhusu madini muhimu kati ya Washington na Kinshasa, Corneille Nangaa anaamini kuwa serikali ya Rais Felix Tshisekedi inaonekana kuvumiliwa zaidi, licha ya baadhi ya watu wa karibu na utawala huo kuwekewa vikwazo hivi karibuni. Kwa mjibu wake, hali hiyo ya kutokuwa na usawa inaweza kudhoofisha uaminifu wa mchakato wa upatanishi. Mratibu huyo wa kisiasa wa AFC M23 pia alikumbusha hatua ambazo kundi lake limechukua kwa lengo la kupunguza mvutano. Hatua hizo ni pamoja na kujiondoa kwa hiari kutoka eneo la Walikale mwezi Machi 2025, kuachilia zaidi ya wafungwa 1350, kutoa pendekezo la kuwakabidhi shirika la Msalaba Mwekundu zaidi ya wanajeshi 5,000 wa jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na familia zao, kujiondoa katika mji wa Uvira na kufungua njia za misaada ya kibinadamu. Hata hivyo, alisisitiza kuwa hali ya usalama mjini Uvira imeendelea kuzorota tangu kujiondoa kwao, jambo analolilaumu jeshi la serikali ya Kongo ambalo kwa mjibu wake linaungwa mkono na jeshi la Burundi, mamluki wa kigeni pamoja na makundi ya waasi ya FDLR na Wazalendo. Nakala ya barua hiyo pia ilitumwa kwa Rais wa Togo
Faure Gnassingbe ambaye ni mpatanishi aliyeteuliwa na Umoja wa Afrika kwa waziri wa Qatar Mohammed bin Abdulaziz Al Khulaifi, kwa wasuluhishi wa Uswisi pamoja na Masad Boulos, mshauri maalum wa rais wa Marekani na mwezeshaji wa mchakato wa Doha mjini Washington. Ni ripoti yake Kashindi Juma. Kwingineko ni kwamba MSF yaonya kuhusu kukosekana kwa maendeleo katika ulinzi wa wafanyakazi wa kibinadamu baada ya msafara wake kushambuliwa na wanamgambo wa Wazalendo huko Mwenga, Kivu Kusini. Saidi Anzuruni na ripoti kamili. Shirika la waganga wasio na mipaka MSF limeeleza wasiwasi mkubwa kutokana na kukosekana kwa hatua za wazi za kuimarisha usalama wa wafanyakazi wa afya na misaada ya kibinadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya tukio la kiusalama lilohusisha moja ya misafara yake katika tarafa la Mwenga katika mkoa wa Kivu Kusini. Shirika hilo limethibitisha kuwa wafanyakazi wake wote waliohusika katika tukio hilo wamerejea salama mjini Bukavu. Tukio hilo lilitokea tarehe 1 Mei mwaka huu wakati timu ya MSF ilikuwa ikisafiri Kamituga na Kitutu tarafani Mwenga kwa ajili ya tathmini ya mahitaji ya kibinadamu na huduma za afya. Baada ya kupita katika vizuizi kadhaa vilivyokuwa vikidhibitiwa na wapiganaji wa Wazalendo, timu hiyo ilisimamishwa katika moja ya vizuizi hivyo licha ya kwamba mamlaka husika pamoja na wahusika wa sekta ya afya walikuwa wamejulishwa mapema kuhusu safari na shughuli zilizopangwa. Kwa mujibu wa shirika hilo, kulizuka mkanganyiko na kutokuelewana miongoni mwa watu wenye silaha kuhusu utambulisho wa timu hiyo, sababu za uwepo wao eneo hilo na ruhusa ya kuendelea na safari. Hali ilizidi kuwa mbaya baada ya watu hao wenye silaha kuanza kushyatualiana risasi, huku wafanyakazi wa kibinadamu wakiwa katikati ya tukio hilo. Licha ya hofu kuhusu usalama wao, timu ya MSF ililazimika kuendelea na safari kuelekea Mwenga katika mazingira ya mvutano mkubwa, huku wapiganaji wa Wazalendo, washirika wa jeshi la FARDC wakiwa na silaha eneo hilo. Hata hivyo, juhudi zilizofanyika baada ya tukio hilo ziliwezesha timu hiyo kusafiri kwa usalama na kuendelea na shughuli zake za kibinadamu katika eneo hilo. Kwa mujibu wa Gracia Zamora, mkuu wa programu wa MSF katika Kivu Kusini, tukio hilo linaonyesha hali halisi inayoendelea kujitokeza katika eneo hilo. Amesema kuwa matukio ya aina hiyo si ya kipekee wala hayahusiani na kundi moja tu lenye silaha, na kwamba wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu hawapaswi kuhatarisha maisha yao ili kutoa msaada wa afya na kibinadamu ambao ni muhimu kwa wananchi. Kwa niaba ya JCTV, mimi ni Saidi Anzuruni. Ni ripoti yake Saidi Anzuruni. Wafungwa wa gereza kuu la Kangbai wakosa chakula kwa miezi mitatu Beni, Kivu Kaskazini. Fatuma Abedi na mengi zaidi. Katika mji wa Beni, Kivu Kaskazini, wafungwa wa gereza kuu la Kangbai wamekuwa wakiishi bila chakula kwa karibu miezi mitatu kwa mujibu wa vyanzo vya asasi za kiraia vya eneo hilo. Tangu mwanzoni mwa mwaka 2026, gereza hilo halijapokea mgao wa chakula kwa ajili ya wafungwa. Hali hiyo imethibitishwa na Richard Kirimba, makamu wa rais wa asasi za kiraia mjini Beni, ambaye amesema hata ndugu wa wafungwa sasa wanaogopa kwenda gerezani kuwapelekea msaada. Ameongeza kuwa watu waliokuwa wakijitolea kutafuta chakula kwa ajili ya wafungwa hawawezi tena kuendelea kutokana na madeni walioingia tayari. Vyanzo vya gereza hilo vinaeleza kuwa takriban wafungwa 40 wamekuwa wakisumbuliwa na utapiamlo tangu mwezi Februari mwaka huu, huku wengine karibu 10 wakikabiliwa na ugonjwa wa kifua kikuu TB. Pia uhaba wa dawa unaendelea kushuhudiwa licha ya msaada kutoka kwa baadhi ya mashirika ya kibinadamu. Katika robo ya kwanza ya mwaka 2026, vifo 20 viliripotiwa katika gereza la Kangbai kwa mujibu wa ripoti ya ufuatiliaji kutoka shirika moja la kutetea haki za binadamu. Hali hiyo inachangiwa zaidi la msongamano mkubwa wa wafungwa gerezani unaotokana na kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu katika eneo la Beni. Kwa sasa, gereza la Kangbai linahifadhi
karibu wafungwa 1500 wakati uwezo wake wa awali ulikuwa ni watu 250 pekee. Mamia ya wafungwa hulala chini sakafuni, huku wanawake na watoto wakihifadhiwa katika majengo tofauti yaliyopo sehemu nyingine ya mji. Kutokana na hali hiyo, asasi za kiraia zimeomba mshikamano kwa ajili ya kuwasaidia wafungwa hao na kuzitaka mamlaka za kitaifa kuipatia gereza la Kangbai rasilimali za kutosha kwa ajili ya uendeshaji wake pamoja na kuchukua hatua za haraka za kupunguza msongamano gerezani ili kupunguza hatari za kiafya. Ni ripoti yake Fatuma Abedi. Na mwishowe kabisa, watu kadhaa wajeruhiwa na mali kuharibiwa baada ya shambulio dhidi ya makao makuu ya chama cha LGD. Josephine Hassan na mengi zaidi. Chama cha siasa cha Leadership et Gouvernance pour le Développement LGD kimesema kuwa kilishambuliwa jana Jumamosi Mei 9 katika makao yake makuu yaliyoko mtaa wa Nguma Makampanye katika manispaa ya Ngaliema mjini Kinshasa. Katika taarifa iliyotolewa Jumapili, chama hicho cha upinzani kimewashutumu wanachama wa kundi la Force du Progrès linalohusishwa na chama cha UDPS cha Rais Felix Tshisekedi kwa kuvamia makao yake majira ya saa 7 mchana wakati ibada ya shukrani ikiendelea kuadhimisha miaka 4 tangu kuanzishwa kwa chama hicho. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, watu hao walivunja geti la kuingilia kabla ya kuwashambulia kwa nguvu wanachama na wafuasi waliokuwa ndani ya eneo la chama. LGD imesema wanachama wake walijaribu kujitetea kabla ya polisi waliokuwa wakilinda ofisi za shirika la taifa la ujasusi lililopo karibu na makao hayo kuingilia kati. Taarifa ya awali iliyotolewa na LGD inaonyesha kuwa watu kadhaa walijeruhiwa, wakiwemo 2 walioumia vibaya. Chama hicho pia kimeripoti kuibwa kwa simu 7 za mkononi na kompyuta 2 pamoja na uharibifu mkubwa wa mali. Taarifa hiyo imeeleza kuwa geti kuu liliharibiwa kabisa, huku viti na vifaa vingine vikivunjwa au kuharibiwa. Katika tamko lake, LGD imelaani tukio hilo, ikisema ni kitendo cha vurugu za kisiasa, vitisho na unyama, na kwamba ni ukiukaji mkubwa wa haki za msingi zinazolindwa na katiba. Chama hicho kimezitaka mamlaka za Kongo kufungua uchunguzi wa kina, huru na usio na upendeleo ili kuwabaini na kuwachukulia hatua waliohusika na shambulio hilo. LGD ni chama kinachomuunga mkono Augustin Matata Ponyo, aliyewahi kuwa waziri mkuu na mmoja wa viongozi wa upinzani nchini Kongo. Mnamo Mei 2025, alihukumiwa kifungo cha miaka 10 cha kazi ngumu katika kesi ya mradi wa kilimo wa Bukanga Lonzo wa tuhuma za ubadhirifu wa fedha za umma, lakini alikataa hukumu hiyo akisema ilikuwa ya kisiasa. Kwa mujibu wa chama chake, Augustin Matata Ponyo amekuwa nje ya nchi kwa miezi kadhaa na kwa sasa anaishi uhamishoni. Na ni kwa ripoti hiyo ya Josephine Hassan ndo mimi sina budi kutoa nanga. Naitwa Abedi Jean de la Croix. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwaheri kwa leo.